kwanza. Kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya kwanza. Wapima kofi. Yeah. Wiki ni kwa mweza paranya. Mwesimi wa mokre sati. Mwesimi wa kutri salati. Mwesimi wa jet. Omwara. Aladwa. Na sasa ya karanda. Kwa mara ya kwanza. Wapima kofi ya John. Luchiri. Wata. I'm gonna go get some more.